Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima. Mimi narudi kwenye michezo kama kawaida. Ili kuwa mwana michezo, unapaswa kuwa na discipline kubwa, nidhamu mno. Tena ukishafikia kwenye level ya kuwa pro, panahitaji nidhamu ya hali ya juu. Ya hali ya juu. Sasa nitawaeleza siri moja. Unajua kwenye hivi vilabu vya michezo kunakuwa na code and conduct za klabu yenyewe. Za michezo tu mbalimbali, sio tu mpira wa miguu. Kuna kuaga na code and conduct ya za klabu yenyewe. Kwenye mkataba peji ya mwisho lazima uwekewe. Umeelewa vizuri au kama hujabatanishwa kwenye mkataba wako, lakini utaambiwa kuna hichi kitu utapewa kwenye separate, karatasi separate, kama bwana kuna hii. Inabidi uishi ndani ya hii. Yaani inakuwa kama muongozo. Sasa zile code and conduct utaelezwa pale na faini zake zipo. Ukivunja hiki kanuni yake iko hivi, yani faini yake iko hivi, utaratibu unasemaje. Sasa leo nataka niwape fine zilizokuwa zinatozwa na klabu ya Chelsea kipindi cha kocha akiwa Frank Lampard. Sasa nataka niwape faini zake kama 9. Ambazo hizo sasa zilikuwa ni mpya, alikuja nazo yeye mwenyewe Lampard. Unajua zinakuepo, hizo zilikuepo tu. Huwa zipo, lakini zinabadilika. Wanazi-update. Wanazi-update za kushusha, za kupandisha, hivyo. Sababu anaweza akaja pia manager mwingine, akaja na utaratibu wake mpya. Kwa sasa kipindi cha Frank Lampard akiwa kocha wa Chelsea, hizi ndo zilikuwa fine za pale Chelsea. Sasa tusikilize vizuri. Twende. Iwapo utachelewa kwenye siku ya mchezo, siku ya mechi, ile match day, huaga mnapewaga muda wa kuwasili. Bwana hapa sasa tukutane hapa saa fulani. Tutaondoka hapa kwenda uwanjani. Kwa sababu kikanuni tunasema timu inapaswa kufika uwanjani lisali 1:30 kabla ya mechi. Kwa hiyo nyinyi huko mnakokutania, kwa sababu wale hawatokei kambini, kila mtu anatokea kwake. Kwa bwana utoka kwako saa fulani tunakutana hapa kwa ajili ya kuondoka kwenda uwanjani kwenye basi la timu. Sasa in case ikatokea umechelewa, sasa hapo ndugu yangu utakapochelewa, faini yake ni paundi 2500. Paundi 2500 ambayo ni sawa sawa na milioni 8.5. Utakapokuwa umechelewa. Na sio kwamba umechelewa mpaka basi limekuacha. Na yeye inakatwa kwenye mshahara wako wa wiki. Sio kwamba umesubiri labda basi limekuacha. Yaani kitendo cha kwamba hata kama tulisubiri dakika 2, tulidelay dakika 2 au 1 kuondoka kwa sababu ya wewe yani. Kuna fine. Hii milioni 8.5 inakuhusu. Itakuwa ni ya kwetu. Inakuhusu. Na wala haina mjadala hiyo. Hamna majadiliano hapo. Exactly. Ya pili, kama ukichelewa, kuna reporting time ya training, mazoezini. Kuna reporting time, alafu kuna muda wa kuanza mazoezi. Kwa ukichelewa ile reporting time ile ambayo imepangwa pale bwana, utalimwa tena $2,500, milioni 8.5. Umeelewa? Yani hamna kucheka hapo. Hapo ni code and conduct zinafanya kazi. Zinaishi. Ukichelewa gym session, pale muda wa gym bwana, gym ni saa fulani, wewe ukachelewa, pale utalimwa paundi 1000 ambayo sawa sawa na milioni 3.4. Ukichelewa tu gym jamaa. Ukichelewa tu gym, yani hapo tunaomba milioni 3 yetu na $400,000 tuwekee pale. Simba na kezi music ingekuwa zinatoka kila siku. Sio tu kila siku, huenda katika mwezi ungekutana nazo nyingi hapa kiasi wakija kupiga toto. Unajiona milioni 3 jamani, fine. Kuchelewa tu kwenye team meetings zile, ukichelewa team meeting, vikao utalimwa paundi 500 ambayo ni sawa sawa na milioni 1.7 kwa kila dakika unayochelewa. Mimi na dada wa kazi hiyo ingekuwa kila siku. Kila dakika wanalima milioni 1.7. Kila dakika? Kwa kila dakika uliochelewa. Milioni 17. Yaani kama ulichelewa dakika 10 ni milioni 17 watu na hiyo. Milioni 17 dakika 10 hiyo. Lisa milioni 170. Lisa kwanza utakuta kikao kisha hapo itakuwa ni fine nyingine. Wakaji vikao vya Lisa huko. Wait, kwa mfano kama usipotokea una fine nyingine.
fine nyingine yani maana yake inakuwa agapi yani hiyo ni nzito. Hii tungeiapply Wasafi. Don't give people ideas baby, don't. Umeona bwana? Sasa si pale nilikwambia ukichelewa reporting time ya mazoezi nikakupa faini yake ambayo ni 8.5 Sasa ukichelewa mazoezi yenyewe hicho kivumbi hicho kingine hicho sasa. Bwana mazoezi yameanza wewe umechelewa. Hujafika. Inawezekana kwenye kuripoti uliripoti. Lakini wewe ukapitia zako kwenye maeneo mengine sasa baada ya reporting time mara sio wewe unajua kuna kujizungusha. Maana unajua swala kucheza mpira inahitaji discipline. Wewe so ulifika pale reporting time vizuri labda sasa ami ukaanza unajua nilipitia tena kuoga hapa sio osho nikafanya nini ukichelewa mazoezi pale anapoanza faini yake ni dola ni pound sio dola kwa sababu ni Uingereza ni pound 20,000 mzee wangu ambao sasa na milioni 68 mama hiyo ni mazoezi tu sio mechi mechi ni mazoezi tu utakapochelewa mazoezi milioni basi ndio maana wana discipline sana lazima uwe nayo yani wana discipline kwa sababu kadri utakavyokuwa unachezea pesa yako wewe yani wao wala hangaiki na leo ulicheza but you know like what deep down natamani my gym trainer angekuwa hivyo akuwekee hizi okay wherever you are gym trainer walia pengine ningekuwa na discipline nitakutumia anakufaa Denzel wewe sawa sasa ukichelewa mazoezi shingapi tumesema milioni 68 kwa inaweza ikawa sio big deal mtu akipigwa fine ya milioni 1 unajua kwao unaweza ukasema sio hela nyingi lakini kumbuka katika mwezi unaweza usiitende kosa moja tu kwa kukaa kuna mjumuisho maana yake wana account kwa mwezi wanakuhesabia makosa wanakata sasa kwa kanuni zao ni kwamba utakapokuwa umetenda lile kosa hii ni fine ambayo inabidi ulipe ndani ya siku 14 utakapochelewa zile siku 14 inazidi kuongezeka sio inazidi tu ina double unalipa double the amount utakapokuwa umechelewa siku 14 kulipa sasa basi tunaenda kwenye faini yetu ya 6 kosa la 6 ambalo litakupa faini ni simu yako kuita kwenye kikao au kwenye chakula cha timu yani tumekaa kwenye kikao kwenye team meeting au kwenye team meal umeelewa kwa sababu wana mtindo wa kula pamoja kwa wakati wa kula sijui yami pale ikasikia tilili wana wewe kwa maana yake umute au utajua kama umute au kama simu usisogee nayo kabisa sehemu ya kula hilo litakuwa kwako wewe kwa ikiita tu pale ndugu yangu milioni 3.4 unawaachia ambao ni pound 1,000 bila mjadala hiyo inaita kila muda hiyo unajua ni bila mjadala hiyo wewe sio ungeacha kila muda ungejifunza kuacha simu ngoja nikwambie kitu kimoja lakini ndio maana hawa watu they don't suffer from psychological issues sana of course inawezekana wana discipline kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinakusaidia sana not only discipline lakini vinakushape wewe and your mindset pamoja na afya yako ya akili of course kutumia simu all the time ni moja kati ya dalili ya matatizo ya afya ya akili of course sasa twende mbele tutakuwa wote machizi unajua ukisha kuwa kwenye zile timu mnapewa sare zenu achana tuna jezi ambazo mnachezea lakini kuna traveling kit kuna training kit hizi training zinabakiji kule mostly lakini zile sasa unakuta traveling kit kwa mle kwenye group au pale mnapewa taarifa kama labda kesho tunasafiri si ndio tunatakiwa kuvaa hivi kesho manager wa timu atatuma pale kwenye group kama jamani kesho ni fulana nyeupe na suruali nyeusi ndio tunavyotakiwa kuvaa sasa wewe ukachukua swaga zako fika pale kesho ukasema fulana yangu haikukauka sijui na vyovyote vile utakapokuwa umekosea ukiwa umeattend pale ukiwa in a wrong uniform ambayo haijakamilika pound 1,000 ambayo ni sawa na milioni 3.4 utawaachia na wao wamezidi nimewapenda lazima unyoke usilete mambo yako kwa ile yani hiyo utawaachia zipo wachezaji au kwako wewe wewe hapo tunazungumzia kwako discipline hiyo unayo wewe unanijioni vizuri mimi mwenye hiyo swala
Sasa Sasa kwenye siku moja ndio ushapigwa faini. Sijawahi siku moja. Wewe tulia wewe. Faini ambazo zingekuwa zinamkuta Asikiza faini ambazo zingekuwa zinakukuta hapa wewe. ambazo zingekuwa zinamkuta Ami hapa simu kuita. Yako Muda. Yani muda na simu kuita. Kutokusoma message kwenye group. Sasa tukienda kwenye faini yetu ya 8. Usiposoma message kwenye group pia unachapa. Si hujapata maelekezo, hujajua kama wamesema sare ipi angalia. Ami angeamka bwana kesho tuko kwenye tumewasha. Unatakiwa tuvae fulana za tumewasha. Wengine wasemi siku moja kabla bana na wenyewe. Wewe waambie watu vitu mapema. Eti unataka hiyo ndo kazi yako. Kazi gani? Unaishi mjini. Pale tulipotoka mazoezini pale. Pale ita kundi. Sikiliza hata na ubishi ita kundi kwenye mazoezi. Jamani tumemaliza mazoezi salama. Unajuaje kama nilikuwa na bando? Kwa hiyo kesho basi tunaenda hivi na hivi na hivi. Waambie eti tumeshaachana, mtu kakaa zake huko anakula futari yake ya maharage na vitumbua na uji mzito wa pilipili manga, ndio wanatuma message. Maana sio tarehe tunafeli. Acha tufeli basi wewe fanikiwa. Jamani tutafeli wengi. Acha tufeli haina shida. Sasa twende kwenye faini yetu ya 8. Message hapo umenikosa. Faini yetu ya 8. Kuto kuripoti ugonjwa au majeraha. Hilo ni yani kwamba bana una tatizo lisali 1.5 kabla ya mechi ya mazoezi. Kabla ya mazoezi. Lisali 1.5. Lakini unatakiwa uripoti siku moja, deadline yako itakuwa ni lisali 1.5 kabla. Wajue injury. Bana mimi naumwa au nina injury au nilipata injury. Yani whatever, report hivyo. Sasa usipofanya hivyo, usiporipoti injury yako, faini yake ni paundi 10,000 sawa sawa na milioni 34. Hiyo ni hela nyingi sana. Sasa yaani ni kutoa taarifa, ni kitendo cha kuto kutoa taarifa. Sasa lakini milioni 30. Hamna cha lakini hapo. Lakini nini? Wewe ni mzembe. Hivyo unatoaje taarifa pia hawapendi, lakini unajua wachezaji nafikiri hamna kitu huaga kinawavunja sana moyo kama kupata injury sana. You know, kwa sababu mwingine anategemea kabisa kwamba labda mechi inayofuata I want to play. And some injuries ya hawa majamaa unaweza ukapigwa stop miezi 6 mwaka. Ukipatana na injury ya ACL na kama mpaka miezi 9. Unaona nje. Sasa shida ni kwamba timu nayo inaingia hasara kama wewe usipokuwa available. Wanatamani wakutumie uwe available. Kwa wewe ndio ambao unajua kama unaumwa ulipata injury, unatakiwa useme ili uattended na team doctor au akupe further assessment za hospitali na mambo mengine. Sasa wewe umejiona hiki kidole mpaka kesho kitakuwa tu sawa. Hujasema, umenyawa zako kimya. Imefika muda wa mazoezi lisali 1.5 kabla wewe hukusema. Sasa tunakupigia tambwe, mbona uonekani? Unajua jana nilipata kidogo maumivu ya kidole, sasa nikana nasikilizia uenda labda leo ningekuwa na nafuu. Okay. Milioni 38 tutatuachia bali. Wewe utaendelea wakati huo. Sasa kesho ukija team doctor atakuattend na mambo mengine. Taarifa ni kitu cha muhimu sana. Lakini ya mwisho, ukichelewa kwenye matibabu. Sasa ulishatupa taarifa kama unaumwa. Tumekupangia matibabu. Bwana Ami nenda hospitali fulani pale saa fulani utamuona dokta. Sawa bwana, attend pale medical yako. Ami umeambiwa uende saa 2:15. Wewe saa 2:30 ndo uko pale. Paundi 2,500 ya milioni 8.5 utawaachia. 15 minutes late. Si umechelewa? Traffic. Mambo ya traffic tena na out. Ungewahi mapema. What if nikipata emergency? What if nikipata like maybe nikutana emergency kama labda a car accident? Salama ndo unatoa taarifa. Sasa toa taarifa sasa, si accident hiyo sinaeleweka. Lakini kitendo cha wewe kuchelewa matibabu uliopangiwa, muda wa matibabu uliopangiwa, milioni 8.5 ni kwao. Milioni 8 yawe ni parefu sana. Milioni 8.5 kwa huku kwetu, lakini kwa 2,500. 2,500 nao kwao sio ndogo kwa sababu wanajua mpaka paundi moja bado inatumika. Kwa paundi 2,500 kule kuna wachezaji wa madaraja chini ndio mshahara wao huo. Umeelewa vizuri? Kwa hizi ndio fine. Kwa ukifanya masiara kipindi cha Frank Lampard pale Chelsea, masiara ukifanya masiara hizi fine ni za kwako. Kwa maana yake ni kwamba mshahara wao ni mkubwa zaidi ya hizo. Ni mshahara wao ni mkubwa zaidi kwa sababu wale wanalipwa paundi malaki ya paundi. Umesema kuna kiwango kidogo malipo wale wa madaraja ya chini huko. Hawa mshahara yao hawa mshahara wao iko kwenye malaki. Lakini sasa unajaribu kufikiria labda katika mwezi ukao umefanya makosa makubwa mawili.
pengine ulichelewa kwenye kuanza mazoezi, yani ulichelewa mazoezi kuanza pale, ukakuta mazoezi yameanza milioni 60 na kwako, ukaja labda ulichelewa kuripoti injury ndani ya mwezi huo, labda kuna injury ulipata ukachelewa 30. Ngapi hapo mzee ushapoteza? Hiyo 90 100 hiyo. Paundi 30 kule si ni mchuma mkali kabisa umenunua. Maisha. Umenelewa kwao kule. Hiyo ni ndefu. Sasa labda Ami katika pita zako labda ulisahau kutia silent simu yako pale. Iliita mara kadhaa. Sio tu kuita, maana hata labda message notification iliingia pale. Wewe ni Ami ndio umetudistract pale. Sasa Ami nao unapenda kuchat, ni mara ngapi utudistract pale? Tukikuandikia hizo kumbuka zinapanda. Kwa hiyo zikisha kwa zimepanda, una siku 14 za kuilipa. Hamna vimeo kwamba vitakufanya upate hela za pembeni. Zipo. Si mtu anafanya shughuli yako, kuna bonuses au wana makampuni wanakuaga wanalipwa, wanatumika wachezaji kwenye kufanya appearance. Bila kulipa fine bwana, hata kama una hela nyingi kiasi gani huaga inauma. Hizi unajua zinawekwa mara nyingi kwa ajili ya kushape discipline ya team. Kwamba sisi ni watu wazima. Sisi ni watu wazima tusifatane. Sio tunapotoka kwenye kikao tunaongea wewe unachezea tena simu. Hizo za wapi tena? Lakini nikwambia at the end of the day nikikaa nikifikiria, I find it fair for them kuwa na hizo principles, kwa sababu pia ni pesa ndefu sana ambayo inatengenezwa, you know, and we depend on you ili tuweze kupata hizo pesa. So if you're not disciplined enough, maana yake it's our loss. Unajua hata kwenye hivi hapa YLB alikuwa anaulizia, nataka nimwambie tu hata kwenye hivi vilabu zetu vya Tanzania hizi kitu zipo hizi code of conduct zipo. Nitakueleza moja kati ya code of conduct ya hivi vilabu ndio hicho ambacho ulikuwa unasemea wewe YLB. Ukionekana sehemu na mihadarati ama umelewa na inachafua taswira ya taasisi, faini yako ipo haitangazwi, lakini kule kimenyo chako unacho. Kwa hiyo usije ukaona wachezaji unakutana nao sijui kidimbwi sijui wapi, ukitaka upigane nao wale wafiatue picha wakiwa kwenye hiyo hali, ndio wakuone, ndio atakapoelewa kwamba wewe sasa unacheza na mshahara wetu. Maana ndio kinachotokeaga hicho. Hiyo ndio maana naambiaga lewa usikamatwe, lakini kitendo cha kwamba umelewa umepigwa picha ukiwa katika hali ya kifedhea na inachafua taswira ya taasisi, hizo fine wanazo. Umeelewa? Kuchelewa mazoezi, improper uniform, kuchelewa safari, hivyo vitu vyote vipo. Mara ya mwisho hapa kuna wachezaji wa klabu moja alichelewa ndege, ilibidi aondoke siku inayofuata. Hizo gharama tutakulipia hapa, utakuja kujiunga na sisi kutuliko, lakini kwenye mwisho wa mwezi mkeka wako utafuta. Sio umetuingiza gharama ya tiketi zingine. Tulishakata tiketi za timu. Wewe umechelewa sasa pale kwenye jamani. Kwa hiyo ukichelewa unatakiwa kusubiri. Ndege inakusubirije tena? Anasema yani akichelewa mmoja manake wote waondoke au sio? Mnaondoka. Wote mnaondoka. Kwa hiyo wewe ulichelewa, either sasa wao ndo wataamua bana. Tayari tena hauko kwenye mpango wa hii mechi, tutakuacha huko, au kama ni muhimu tutakufanyia mpango utakuja tukulima. Lakini mwisho wa mwezi tutalima. Bana, so that's off pitch na George Jobs ndio tunakuja na news beat. Unaongelea watu ambao wanatengeneza pesa ndefu. Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.